Ili. Bas, ningependa kuchukua fursa hii kuomba apology. Mnajua leo vizuri sana our guest of honor alikuwa mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na ingefaa afike hapa na mheshimiwa William Samoei Ruto, ingefaa kuje hapa na mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Gashagwa na timu yetu yote ya Kenya Kwanza. Ingefaa wakuwa wamefika hapa by saa sita. Walikuwa wamepanga only two functions. Function ya kwanza ilikuwa kule Karen to unveil the running mate wa Dr. William Samoei Ruto. Ingefaa watoke kule na huyo running mate wakuje hapa kwa function ya Cleo Malala aki unveil running mate wake. Lakini kumekuwa na mazungumzo yamechukua muda. It's a sensitive matter. Walitaka kutangaza kidogo, mazungumzo kachukua muda kidogo. So they are still under consultation. Sasa wananiambia bado hawajaelewana kule vizuri. Lakini wakishamaliza, they will look for another day to come. So we are passing the apologies. Hawezi kuja, tuwache washughulike. Paka leo jioni kifika, we must have a running mate for Dr. William Samoei Ruto. Mumeelewa hiyo maneno? Bas, sasa nataka kuita viongozi wote wakuje tu hapa mbele kwa sababu tutataka tumalize. Our MP aspirants kutoka Lukuyani, paka Matungu, Huisero, wote mheshimiwa Kainga, you are the host, you will lead them. Nataka mkuje mpange laini tu hapa. Ndio mjue tuko na timu yote hapa. Hawa ni wabunge wetu. Sasa wabunge, mheshimiwa Kainga, ningependa tukuomba kwa sababu kuna watu wanasafiri wanaenda mbali. Mimi nataka tu mheshimiwa wabunge, tafadhali na njendo, ningependa tu tutambuane. Mnasema jina penye unatoka, unakaa kwa sababu ya wakati, kwa sababu tuko wengi. So na